basalamu na alibacheki wa shoma Jote ni kato wanandoa kucheka ndoto fara Ya Saka kana shoko lichete wa cheki wa shoma Tozo wana mcheka mcheka wa cheki Aaaa Takarati ni wa shoma kumanda Kati cheke iwiti Unde zona wakaru wane pemba baba yomuto chekao Ule uzuwebu wa batu wa zukuta hana msatanista Kati cheke i Unewa unushumila Iwiti ya kwe Inewa ndicha shumira Iwiti yangu At the end We are the body of Christ We are brothers We are here for the glory of his name